الله رب العالمين شكراني زوتي لزيموني زمونغو سبحانه وتعالى مولا وفي يوم في ووتي مويني كسيما دانيا كتابو تشاكي تكاتيفو انجييني مصري كوا ماتاكوا يا مويني زمونغو مكيوا ناماني ننشهدية كوا هكونا مولا وهاكي يسيبو كوا نيمويني زمونغو سبحانه وتعالى بكياكي ننشهدية كوا محمد صلى الله عليه وسلم نمجاواكي نمتومي واكي ايو مويني زمونغو peleka sala salamu baraka na amani kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake wa nyumbani na masahaba zake wote na wote waliowafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Kwa hakika haki ya nchi kwa wananchi wake ni katika haki za misingi ambazo zimesisitizwa na sheria ya Kiislamu na kujenga nchi ni katika jukumu kubwa zaidi miongoni mwa majukumu ya mwanadamu. Kwani nchi ni moja ya mambo makuu yaliyosisitizwa na kutiliwa mkazo na sheria ya Kiislamu ambayo yamezungumziwa na sheria ya ukati na kati wa Uislamu kwa msisitizo mkubwa wa kulindwa. Kwa hiyo mtu huru hujitoa fidia nafsi yake, mali yake, watoto wake na kila anacho kwa ajili ya kulinda nchi yake. Hapana shaka kuwa mwenye kufahamu dini yake hatapata wasiwasi wala ugumu wote kuelewa kwamba uhusiano kati ya dini na dola au nchi si uhusiano wa uadui au migongano bali ni uhusiano wa kukamilishana kwa sababu dini inazingatia kuilinda nchi na kuwahimiza wafasi wake kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kujenga nchi yake na kufanikiwa na kuleta maendeleo. Na hivyo kuelewa vizuri dini huchangia kwa kiasi kikubwa sana katika kujilazimika kwa mtu kuchangia na kufanya juhudi zake zote kwa nguvu zake zote katika kujenga nchi yake na kuleta utulivu kwa nchi ya kisasa inayosimama kwa misingi ya imara utaifa kama vile dola iliyobora haiwezekani kugongana na maumbili ya kibinadamu kwa sababu yote yani yakamilishana kama tulivyosema hapo kabla. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa mfano mzuri wa kuigizwa katika kuhimiza nchi yake. Alibulazimishwa kutoka katika mji wa Makka ambapo alisema naaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mji huu wa Makka ni mji bendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu na mji uliopendwa zaidi kwangu mimi na wasingali watu wake kunilazimisha kutoka katika nchi hiyo nisingitoka. Jambo la kupenda nchi si kwa maneno tu bali ni lazima kusisitizwa kwa vitendo pia ambapo jambo hilo linatekelezwa na linadhihirishwa kupitia vitendo vya mtu na kujitoa muhanga na katika haki za juu zaidi zinazotekelezwa kwa nchi ni pamoja na kujitoa muhanga kwa ajili ya nchi hiyo na kuilenda na kuchangia kudumisha amani na utulivu na kuleta mafanikio na maendeleo ya nchi hiyo. Tukirejea kwa makusudio makuu ya sheria ya Kiislamu tutaona kwamba kuilinda nchi ni miongoni mwa makusudio haya matano au sita. Na kwa hiyo mtu yote ambaye anaelewa dini yake vizuri anaelewa kwamba ana wajibu ya kuilinda nchi yake na kuchangia katika maendeleo yake. Na lazima awe na uzalendo wa kweli ambao una sukuma kujitoa fidia
pamoja na kujitiwa muhanga na kujifaharisha na nchi pamoja na ardhi yake pia kuheshimu bendera yake wembu wake wa taifa pamoja na asasi zake zote. Utaifa na uzalendo wa kweli unabilikia kulinda mali za umma, kwani mali hizo ni msingi muhimu wa kuendesha maisha ya jamii na kuendeleza nchi yenyewe, pamoja na kutoa huduma na kuboresha maisha ya watu wa jamii kwa jumla, na kutoa mchango kupitia mali hizo kwa za umma katika kujenga ustaarabu na kuleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, watu wanaharibu mali za Mwenyezi Mungu pasi ya haki, basi siku ya kiyama wana adhabu ya moto. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha vikali watu ambao wanaharibu mali za umma. Utaifa wa kweli unabilikia pia kuunga mkono vyote vinavyozalishwa nchini, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa viwandani, kilimo, biashara na masomo, vinavyobilikia kukuza uzalendo wa nchi na kufikisha ustawi wa kiuchumi kwa wananchi wake. Kila tunapofanya juhudi kwa kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi, ndio tunapoongeza uwezo wa nchi yetu kiuchumi, na kila tunapokea bidhaa za nchi kuuza, kununua na kufanya biashara, ndio tunabuwapa wazalishaji na watengenezaji wa bidhaa hizo fursa za kununua, uwezo wa ushindani na kuchangia kwa kiasi katika kuimarisha fursa zaidi za kazi kwa vijana wetu. Vile vile utaifa wa kweli kunapelekea kuheshimu mfumo wa utawala wa nchi na kulazimika kufuata sheria, ambapo ni lazima kwa kila kundi katika jamii kuishi na kuheshimu baadhi ya mifumo na sheria ambazo zinasimamia tabia za watu na kulinda haki za mwanadamu na kulazimisha kutekeleza yaliyo wajibu na kubainisha yaliyo sahihi na yaliyo kosa. Tofauti na kuwebo kwa mfumo, basi watu hawatapata haki zao wala kufikiwa waadilifu, kwani kuwajibika na sheria ni katika mwenendo wa kidini na kiustaarabu. Kusaidia nchi ni jambo la lazima ili kulinda nchi hiyo, kupata usalama wake na kudumisha utulivu na amani wake, pamoja na kuhakikisha maendeleo yake. Kwa hakika uzalendo wa kweli unapilikia pia kushiriki kwa nia safi katika kujenga nchi, na hilo linakuwa kupitia kufanya kazi kwa bidii na kufanya juhudi zako za mwanadamu zote kwa ajili ya kuboresha hali yake mwenyewe na hali ya jamii yake kwa jumla, kupitia kazi mbalimbali zilizopeleka kupata maendeleo na kuhakikisha ustawi wa nchi. Kwani dini yetu ya ukati na kati na wastani inatulazimisha kuchangia kila mmoja katika nafasi yake na katika uwanja wake, kuchangia kuendeleza jamii yake na kutimiza mahitaji ya watu wake wa karibu na watu wa jamii kwa jumla. Dini hiyo haihitaji kwa watu kufanya kazi tu, bali inahitaji na inahimiza kufanya kazi kwa umakini na ufanisi. Kwa hiyo si jambo la kushangaza kusikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya kazi, basi afanye kwa umakini zaidi. Pia wamesema, pindi unabutaka kujua utendaji wa mtu na nafasi yake, basi angalia ni namna gani utiifu na ufuasi
wake kwa nchi yake na mfumo wake, mfumo wa utawala wa nchi yake, na kiasi gani ana uzalendo na ana nia ya kusaidia nchi yake. Kwa hiyo unaweza kutoa uamuzi wa sahihi kwa mtu huyo. Hivyo tunahitaji sana kuimarisha juhudi za jamii nchi katika kujenga nchi yetu, kwani nchi hiyo si ya watu maalumu, ni nchi ya wananchi wote, japokuwa kutofautiana katika dini, rangi, kabila au yoyote nyingine. Nchi ni kwa wananchi wote, na wananchi wote wanawajibika kusaidia nchi yao hiyo kupata maendeleo na kudumisha amani na utulivu. Na yenyewe ipo kwa ajili yao, nchi hiyo ipo kwa ajili ya watu hawa, na kwa juhudi zao wenyewe na jasho lao wote, kila mmoja katika eneo lake na uwanja wake, mwanajeshi na polisi wanatekeleza majukumu yao ya kudumisha amani na kulinda nchi ndani na mipakani. Walimu wana wajibu wa kufundisha vizazi, wanafunzi wana wajibu wa kujifunza mafunzo yao kwa umakini na ufanisi. Wakulima wana wajibu wa kuchunga mazao na ardhi zao. Na hivyo ndivyo watu wote katika jamii wana wajibu wa kuchangia katika nchi yao kudumisha amani na kuhakikisha maendeleo na ustawi. Kwa hiyo tunawajibika kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saidieni kweni wema na ucha Mungu, na wala musisaidieni kweni dhambi na wadui. Kila mmoja ana wajibu wa kusaidiana na wenzake katika kulinda amani ya nchi yake na kuhakikisha maendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uhifadhi Misri na nchi yote na nchi zote za Kiarabu na Kiislamu. Amin.